Nitaongea na nyinyi. Sawa sawa. Natoa shukrani sana kwenu watu wa Turkana. Ya Uhuru Kenyatta. Ya wanazimio yote yote yote. Niko hapa na Oparanya na Martha Karua. Leo ni. Usema kesho ni. Asanteni sana. Siku ya leo sherehe ya Tomonglore. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Nairobi. Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta. Unapokea? Unapokea? Niko hapa na wanachungwa chungu mzima. Na wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona mama Martha Karua. Yule. Unaona huyo? Eh? Tuko hapa na gavana wa area, Mwangi wa area. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi